Hapa ndio tumekuwa kwa mahindi. Hapa ndio kwetu. Usimdharau mwenzako. Maana siku moja anaweza inuliwa. Tulikuwa tukilima siku moja hapa ndani ya mahindi. Tukiwa vijana wengi. Lakini leo hii wachache ndio tuko pamoja. Wengine wanaweza kutuzi wewe ni Illuminati. Wengine wanaweza kuambia majina mengi. Lakini ukiwa na Yesu, ukiinuliwa watasema. Na ukianguka watasema. Wacha nikwambie. Usikubali uanguke wa kuseme. Inuliwa wa kuongee na wa kuseme. Apostle Geoffrey nasema mengi. Lakini nashukuru Mungu, kunao watu wanasema mambo ya watu, lakini ya kwao wanayasahau. Nilitoka kulala chini hapa. Lakini leo hii Baba ameniweka, leo natembea kwa neema ya Bwana. Hata mimi naambia Mungu nampenda. Nampenda kwa sababu aliyenipea hii. Huyo ndiye alinipea hii, yuko mbinguni. Nilikuwa natembea na mguu. Leo hii natembea kwa neema ya Yesu. Simdharau mwenzako. Usimseme mwenzako mabaya. Siku moja anaweza inuliwa. Utaogopa kumzalimia. Shalom.